Habari ndugu yangu. Wewe iko chonjo? Hata mimi iko chonjo. Wewe iko namna gani? Iko salama kabisa. Oh. Okay, unajua mimi nasikia tarehe 22 kabisa. Iko launching ya radio yetu. Ambaye inaitwa aje? Osotwa FM. Yaani 89.0. Ndare ngapi? 20 na ngapi? 22. Kwa hivyo ile kitu ambaye ningependa kusema watu yote ya Naro, watu yote ambaye natoka hata ngambo, tarehe 22 weka hiyo kwa kalenda namna hii. Na weka blue. Yes, tarehe 22 ndio tunafanya nini? Tuna launch hiyo radio ya Osotwa FM. Kwa hivyo maduka yote itakuwa imefungwa. Kisiagi itafungwa. Kila kitu itakuwa hapa ndani. Yes, kwa hivyo kama unataka hata kama niuka kuja mpaka hapa ndani hiyo tarehe 22 wakati yao launching ndio unanunua unga. Kama unataka hata store bonus. Yes, ndani. Hapa ndani kabisa. Yeah. Nasikia hata kama sipii mtu unataka maziwa. Kama uko na ng'ombe yako yote itakuwa hapa kuja ukamue hapa. Yes, kwa hivyo tarehe ngapi? 22 kuja hapa ndani ya Catholic kanisa ya Catholic hapa itakuwa na launching ya Osotwa FM na sisi tutafurahi sana. Wacha mimi naenda naenda kupiga pasi. Kuo. Pasi. Ndio mimi nakuja hiyo launching. Wewe hata tutakana.